wani hanyiri ha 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 aye wa soo dhaqso aad ilaa tu gaadi assalamu alaykum wa alaykum salaam seti fiican wallahi haye alhamdulillah khair wallahi wax dareena si kale fiican ta waan fayna horta raali haw taasiyata maana sabo maahan wax biisa iska noqdo maahan hadan hakiima qatar ki maado walka bu xasas hagaajinaa ma garad صح اه حقا اسك فيرنا صح انا حال الدنيا واي ما شاء الله مقرته صح هورتا ابو اكو حماد والله بالله لكن الدنيا واي وحان ها مقرته حقا لا ولا سعدا اه اقرا وحان صح اقرا لو شقيسنايا عمل وانا اكسن سفي عن كو دماتا مقرته حدو ينين اي نقن يا ليتني مقرته صح مقرته هورتا اديسك ورن انا اسك فيعنا هي الحمد لله ابا نغا دنت له او اوغا اسمي صح حسين صح حسين حق لا ولا سعدا واخ برشده كور والله ما شاء الله واخ برشده هذا ديجري ديمينسان كو اوغايو اختر ما يعني احير ايغا هره صح دبلوم ما اسكو درين اه عدا كي ام تي سي ربنا اسك قال هذا اه فيعن سو فيعن سو اخرستو ولك كور كي كل كور كي مدوا كور ولك خاص نيو كي دوق كلا دله جوزيف دله ها نيو هو جوغا هي ا نينكا اسنا noloshii uu ciirin doona aaba saaxiba ahaydana xoolihiisu ka tagay ha sax xoolihiina dhalka dal isku haystaan ha dhalki ma aqaano ani iyo asagoo isku fiicnaana horti loodin qofkeena yaa weyna loodin asaa weyn somaan ha laakiin ay aba horti xudhi jiray shaataan inaan ka jecla malahan juhu ku jecla baarnimadaasoo ninkana abiisu nool yaba xoolaha lama siin karo asag ninkana abiisa nool mid kale abiisa darad guriga imaaday صح ولا جوه الا هاد غرغا بيس اه تاسا تن فاهم لي هو انا كنت فير وحا سمينا ما تقنا نين او ابا سود مالنا ده دلمي سحوالك ملقا سيا ما قرته وح او ابا اسو شقيستو وارت ولالك ما كان جوزيف ابا كلا لو ريغا سمحن اه سمحن adina abahan wa taqaan ilaha uu naxariisto abu wanaagsan in wanaagsan iskaaha amiin waxaan ku sheegay ma taqaan dhalkaas adiga hor hadaa kaliya u fikirto kaliya dhalka hooyo joseph ay keentaba saha haa galan baana maskaxna ku hayo ma taqaan waxa sameeyay ma taqaan hooyo la fadhiisana hooyo hooyo dhalka aan laftirki ugu yaryahay loo dinaan kala qaybsana waay ma garatay ju kan abisa korna joseph uu joogo joseph uu joogo oo dhalasoomba ha haas maanta ma aga hawo galanba sax waxa sama hawo galanadi hadaan maskax leedo oo tiina future ka meel ku gaartid inuu kaas kula qaybsado waxan ha ogalan abaa hada halkiisu kula qaybsado ogalan hadaan maskax leedo waad dalad ma diyaar waxa ha hatta ma maamulo fikir waxaan raayna maska tuutaba hooyo hooyana aad u tiga martay hooyo sumayna joof soo cil ninkiyan soo cil sumay dhin wariyaga inta joosefa ayda ma baxsar ma ubariye bada ka saar aydana kiliga qaybso taasna waa aqle ha hadal baa meemeem askari waco coat gay baasha kal qarxi qaybso baasha kaliya ku filnaad ka daajirno guri ka dhiso ka dhiso ha juuninkan wiirkan abis joseph uu soo laabtay maamulna haday dhalka dhaxaysa leed ninkii kale soo ceysatay soo waxa lama tahay in abaha jicleen jicsan ka abis aba markuu maand dhinte salaadu joseph safaru ku imaad laana baasha wakas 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 fiir abtu maan fiir fira adeer macan waxaan ku shoo waxaan ka cabsanaa waxaas waa diyaar ma garatay sax waxaad waxa sameeyne sax waxa sameeyne ma taqana had guri iska tag hooyo soo wac ala sano aduna jidkan raac jidkan raac ja kasra oo meesha madawga kas madaw ha ha laga fiican walaa bismillaah man joseph anaenda anaenda hooyo Joseph Amanda eh? Ah, Joseph baba yangu. Baba yako. Because of, kama wanasema Joseph haina heshima hiyo iko. Joseph anapiga mswaki na chuma. Hii ni mswaki ya chuma. Sijui. Lakini unajua sio hiyo. Anaunga eh? Anaunga. Sijui ana oa msan mwingine. Hapana, anakula ile mukimo. Mukimo. Ile nilikwambia hata ile ya Uganda ile mnakula. Matoke. Kigo. Ai. Matope eh? Mm. Lakini mimi nabaki sahihi mimi naabuka hiyo mzee wangu. Oh, abshukuru. Hiyo ni Mungu tu. Kama kifo imeandikwa hata lakini lazima mimi nimetafuta kisi ya mtu na anaoa mzee wangu. Hapana hoyo. Hiyo ilikuwa tu ni ajali tu.
Hiyo ile ajali inafanyika. Alafu sasa kama Joseph anakuja anaambia wewe pole, tuko pamoja. Pole si dawa. Kama anajipanga, lakini hoyo sio mimi nimeua nini ile mzee. Ile mzee siku yake imefika. Ah, nzuri. Soma. Mzee mzuri. Analiba mimi mbesa kama kila kitu mimi nauliza. Joseph atapea pesa? Joseph nini hata wisi liba hiyo hata shilingi moja. Atasijui kuliba mbesa. Na ile ana, ile. Babi yako anajua kukula pesa lakini sijui kulipa pesa. Na ile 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 pesa ya gari nani amepatia yeye? Sijui hata mimi nafikiri familia yake. Familia yake? Mm. Mimi nitaenda basi after wiki moja mimi nitaenda ile kwa Joseph. Nitembee yeye sio? Sijui. Sijui aje si mimi utanipea ruhusa? Lakini paka sasa hii mimi ni roho yangu. Pole pole ah. Pole pole pole. Hiyo itaisha. Hiyo itaisha. Unajua shata yuko wapi leo? Lakini sijui na nafai nguo uchafu. Sijui zidu. Chafu hii. Hata wewe unatafuta msichana kuwa alafu wewe ni nguo yako hivyo. Si chafu hii ni nini? Hii nimetoa tint hapa. Eh? Ile tint. No, hii chafu sote kila mali. Ni nini? Si chafu. Sasa sija hata sijafua nguo unajua. Sasa alafu anataka kuwa yeye msichana mzuri. Ile msichana mzee amefukuza. Unajua nikimoa itakuwa ni mbaya sababu mzee alikataa yeye. Sijui lakini ushata ilikuwa wapi? Sijamuona tangu jana, sijui ajaenda mimi sijamuona. Lakini mimi nashuku. Fanya. Nashuku hiyo maji ile dawa imewekwa, shata ndiye ameweka dawa. Ya? Hapana. Mana naye? Unasema nini? Hapana. Shata? Hapana, nimesema labda. Hii kobe zai. Abokis. Idil hadi, ani idil. Abokis, iwaran. Aba saudish, ani gini idil. Aya bidin. Buriya, taanta dig. Anigana ii qasbiyo idil ila wayaaki laaday. Aaba meesho maray marsi. Maan ka noolahay. Aa maajir aanay. Maajir maxaa laha? Aaba maxaa soo musii saleeri? Ya soo si. Wadan mana Joseph eh? Mana Buddha eh? Hadu Joseph kama merudu Joseph, wana taa kuweka dawa alafu yeye nakufa. Usizuri Joseph hapa. Oh, kama wana taa oo mimi. Afadhali mimi nataka tuende ya shughuli. Mimi nataka niende baya shughuli. Soo doona. Xoolo ya abartana la wareekra. Taasana sax mimi na chukua mali ya mzee. Hiyo nayo tushaka. Sasa unachukua mali na mama kwa uhai. Wewe unaiona wapi mtu anaridhi mtu akiwa uhai? Si mama pingine atamvata mzee na nani atajua? Aya shidni ko. Xoolo ya abana wareekra ya la socdo. Kwanza sasa mimi ndio kusema kwa hii nyumba. Mtu akileta mwe gware na mtu aje. Wao ndio limua mzee sio? Nani? Sasa guy. Wewe sikiza. Wewe mtu ajikoni. Sasa kuja bibigana sasa hivi tafanya bibigana. Kama wanataka kupigana bigana tu. Alafu piga mimi. Mimi nataka nikufe. Hapana, ile mali ya mzee iko. Eh? Sisi mimi sina mashida. Mimi sijaona mishi yangu kama mtu anaua babu yake. Nika na abuse udonto xoola babaako akona suji kinyozi maali ama ni saloon ama ni kibanda akhirna kuwa ku talamukta abaa shukrani ameandikia kitu kidogo kuna abshukrani iko ameandika ile mali kidogo yangu mali gani alikuandikia abshukrani baba yako ama ni baba yangu acha na baba yangu kwanza au usidukumbushe wote ni wa baba sawa wote ni wa baba afkisi de afka dibakagalo Maya, I've been rough with the guys, Kiza. Miss Taki is stress. Mimi na juu stress ni kona. Huyu ndo anapea nango. Yamasa, mimi naongea usiongee tena. Eh? Sijui hii masuki hiyo trap yako sijui hata mimi. Sikiza. Mimi nataka niende mali to relax. Kichwa changu kinauma. Sikiza. Wana stressing, wana confusing, hata mimi ni karibu nikufa. Sijui kama wanataka mimi na karibu nikufa. Kama wanasumbua sijui. Siwezi kubali huyu auwe mtu mwingine nikiwa hapa. Aha. Ria. Hello. Hello yo. Oh. Sasa angalia. Sindukuze angalia. Sindukuze. Majidani!